Ni jambo kubwa sana, ni jambo kubwa na tunapongeza sana kwanza Tume ya Madini, lakini pia wizara kushirikiana na raia wetu kusogeza soko hapa. Manake hata sisi kama mgodi tunakuwa sasa hatuna wasiwasi na maswali yanapungua, kwa sababu soko liko karibu na sisi. Pia tunahamasisha watu, unapopata dhahabu yako kwa kuipeleka ni wapi, inakuwa ni karibu kuliko ilipokuwa labda aende Geita, aende Bukombe, ilikuwa ni mbali. Lakini sasa soko liko hapa, mtu anachenjua mali yake haraka anapopata anauza na mtu karibu. Kwa nafikiri uwepo wa soko sisi hapa imeturahisishia mambo mengi sana. Napenda kutoa shukrani kwanza kwa serikali kuruhusu kuwa na soko hapa, na pia shukrani za kipekee zikiwe RIMO ambaye wanasimamia hili eneo. Kwa kweli ametoa ushirikiano mzuri sana na wa haraka katika kutuwezesha sisi kuanzisha hili soko, na pia serikali yangu siache kuipa pongezi. Kwa kweli inatusikiliza pale ambapo sisi tunakuwa na matatizo yetu, inatusikiliza. Na kingine nilikuwa naomba kwa sababu hili ni soko jipya na wengi bado hawajapata elimu ya kujua kwamba hapa kuna soko, basi wazidishe kutoa elimu na pia wapite katika mialo kuwapa taarifa kwamba hapa kuna soko, ili mali ziwe zinaletwa hapa sokoni. Ila kwa sasa tunashukuru, mwitikio sio mbaya, wachache wameshaanza kujua kwamba kuna soko na wanakuja na tunashirikiana nao vizuri. Kwa kweli kwa mheshimiwa mbunge, mimi kwa kweli nampongeza, amejitahidi sana kusimamia hii sekta ya madini, na kwa kuwa hii sekta yeye mwenyewe alikuwa ni waziri, kwa hiyo anaielewa vizuri eneo. Mimi nampongeza, azidi kusimamia eneo lake na azidi kuwaona wananchi wake katika hizi fursa za madini, kwa sababu huku madini ndio kuliko nyumbani. Asante. Binafsi mimi ninashukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuwathamini wananchi wake. Kama unavyoona maeneo haya yamegawiwa kwa wananchi wa hali ya chini kabisa, kuhakikisha kwamba wanachimba kwa uhuru bila kusumbuliwa na mtu yoyote. Kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuwathamini wananchi na kuhakikisha kwamba kila mwananchi mmoja hata yule wa chini kabisa ananufaika na rasilimali za taifa hili. Lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa Waziri wa Madini, Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde kwa kuweza pia kutoa ushirikiano katika kuhakikisha kwamba wachimbaji wadogo wanapata leseni zao, wanapewa leseni bila kusumbuliwa na mtu yoyote. Lakini kingine tumshukuru sana Mheshimiwa RIMO wa mkoa wa kimadini kwa kuweza kuwasikiliza mabroka, kwa sababu vyumba vya kufanyia biashara vya mabroka kimsingi vilikuwa vimeshaisha, lakini baada ya malalamiko ya mabroka kwa wamempelekea wakiongozwa na mwenyekiti wetu Jeremiah Sikitwiru, baada ya kwenda kumpelekea changamoto hiyo, kwa kweli aliipokea kwa mikono yote miwili na alitoa ushirikiano mkubwa sana kwa mabroka katika kuhakikisha kwamba inaanzishwa kituo cha temporary ambacho kiko katika eneo hili la mgodi, sehemu inaitwa Ruzewe. Kwa hiyo kiukweli tunamshukuru sana Mheshimiwa RIMO kwa kuwa na moyo na nia nzuri ya kuwasaidia mabroka, lakini kwa kusimamia vizuri sekta ya madini. Tunashukuru sana kwa hiyo. Kwanza tunamshukuru sana Mheshimiwa Dr. Biteko ambaye ndio yuko kwenye hili jimbo la Bukombe. Kwanza yeye ndio alianza naye
wakati tumeenda kuanzisha chama chetu cha mabroka wa madini nchini, tulivyoenda Dodoma, Mheshimiwa Doto Biteko alishiriki kikamilifu katika kuhakikisha kwamba anatuunga mkono ili kuanzisha chama chetu cha mabroka, na alitusii akatuambia kwamba sisi mabroka tunatakiwa tuwe na umoja ili tupate sehemu ya kuzungumzia, sababu mwanzoni mabroka wengi watu wote waliokuwa wanafanya biashara za ununuzi wa madini kwenye leseni za broker walikuwa wanaonekana ni kama vile ni matapeli, kwa sababu walikuwa hawana mahali pa kusemea. Lakini leo hii tumetengeneza umoja ambao kimsingi tuko support, na kweli imeleta manufaa. Mojawapo ni pamoja na hili la mabroka kutoa malalamiko sehemu husika Mheshimiwa Raymond, na mwisho wa siku mabroka wamepata sehemu ya kufanya biashara. Kwa hiyo tunamshukuru sana kwa moyo wake kwa kuweza kuwasaidia wafanyabiashara wote wa madini, sio tu mabroka, hata wachimbaji wote wa madini. Umeibuka hizi rashi, lakini sasa hivi sio rashi kwa sababu watu wametoa leseni. Mabroka kwa kweli wamekuja kwa wingi, na tunashukuru sana Wizara ya Madini na Tume ya Madini kwa sababu katika eneo hili pamefunguliwa kituo cha ununuzi wa madini. Kwa sasa mimi kama mwenyekiti wa wafanyabiashara wa kati nchini nimekuja na kushiriki vizuri katika ufunguzi wa kituo hichi cha ununuzi, na tunampongeza sana afisa madini wa eneo hili anaitwa Jeremia Hango kwa usimamizi mzuri pamoja na maafisa wengine. Lakini pia tunaipongeza sana Wizara ya Madini na Tume ya Madini kwa ulinzi, usalama. Kuna zaidi ya watu 50,000 katika eneo hili, wachimbaji pamoja na mabroka. Kwa ni eneo ambalo ni eneo zuri, eneo ambalo linahitaji macho ya karibu, na ndio maana na sisi tumeweza kuja mahali